ya Meru Mike Makarina ameongoza kampeni za kupigia debe mrengo wa Azimio katika eneo la Tigania Mashariki, kaunti ya Meru. Akizungumza na wafuasi wa Azimio katika mkutano huo, Makarina amewasuta wagombea wa Kenya Kwanza akiwataka kukoma kumdhalilisha Rais Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi kutoka Embu katika kampeni zao. Makarina ameyasema haya baada ya mgombea mwenza wa William Ruto katika mrengo wa Kenya Kwanza Rigathi Gachagua kuzuru eneo hilo. Wakati mnatutembelea Meru, tufanyie vile mnafanya Rift Valley. Mkienda Rift Valley, mnakaa chini, mnawaongeleza na mnajua hata wao walifika kwa mkutano wako na fair. Na mkifika Meru, wacha tuwe na heshima. Chuo Kikuu cha Nairobi kilitia